Kwanza niseme tu kwamba tunaendelea vizuri. Leo ni siku ya tatu toka tumeanza kempu yetu, mafunzo yetu. Walimu wamekuwa wakijifunza vitu vingi, na mafunzo ambayo yanatolewa kutoka kwa walimu wetu kutoka nchini Japan yamekuwa ya kiwango cha juu sana. Hii imekuwa ni nafasi kubwa sana kwa walimu wa Afrika kwa ujumla, lakini hata wale ambao wamemisi semina mbalimbali kwenye bara la Ulaya wako hapa kuhakikisha kwamba semina hii kubwa ambayo inakwenda kufunga mwaka huu kwa ukanda wetu huu wa Eastern Central Africa wanapata kile ambacho watu wengine wanakipata duniani kote. Kwa hiyo imekuwa ni mafunzo makubwa, kozi na hasa zile mambo ya technical ya kiufunzi yamekuwa yanatolewa ya kiwango cha juu sana, kiasi kwamba walimu wengi wamekuwa surprise na vitu vingi ambavyo vinafundishwa. Lakini ndio namna ya kujifunza, lazima tujifunze ili tuelewe zaidi. Na ukiachilia tu mbali walimu wa kutoka nchini Japan, tumekuwa na walimu tofauti kutoka nchi tofauti. Kwa kumekuwa na masuala mengi ya kubadilishana ujuzi, discussions mbalimbali. Lakini hata pia sisi kama Watanzania kupata opportunity ya kujifunza kutoka kwa wenzetu wengi, na sisi pia wao kujifunza kutoka kwetu, wamekuwa surprise na vitu vingi. Unajua, hasa ambao hawajawahi kufika Afrika walikuwa wanafikiri karate tunayoifanya haifanani kabisa na wao, lakini wamejionea tuko world standard, worldwide standard. Kwa hivyo pia ni jambo ambalo limewashangaza kuona kumbe Afrika nako kuna standard nzuri ya karate ya kiwango hiki. Kwa kama wanafunzi, kama walimu, kama washiriki wa semina hii, wadau, tumejitahidi sana kufocus kwa siku hii ya tatu leo kuhakikisha hakuna kitu kinatupita, iwe wakati wa madarasa yanaendelea, lakini hata nje ya madarasa tumekuwa na vitu mbalimbali katika dhana ile ile ya kubadilishana mawazo na kujifunza zaidi. Bado tunaendelea, lakini mpaka sasa tuko vizuri, tunakwenda vizuri. Kimsingi unapozungumzia, simply unazungumzia swala la kuifahamu nchi yetu kwenye dhana ya utalii ya vivutio vyetu. Jambo hili tulijitahidi sana kulifanya toka mapema, kutoa information tofauti tofauti kwenye dhana hiyo ya utalii. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa